Abarikiwe mama. Abarikiwe. Hiyo miguu itembee mahali pa baraka. Na kubariki kuanzia miguu mpaka kwa kichwa kwa mikono yote. Wana Waisraeli walibarikiwa mpaka miguu wakaambiwa mahali utakinyaga ni kwako. Mtoto utakisema ni chako. Kawe hivyo. Ikawe hivyo. From now, wewe ni mbarikiwa. Uniwatembelea vipofu na viwete, alikafungwa anagereza maisha yangu
nini? Bwana nataja jina lako Yesu yangu. Niseme Yesu, Yesu. Na alinitaka kwako nyenyekevu. Yesu. Baba. Nitaja mwenyeji. Sote tulitaja jina. Asante Bwana, kwako kuna nguvu za ajabu. Msalabani kwako jina lako limepata nguvu kwa ndani. Ndio maana kwa sasa ile Baba tunaimba tukisema sitakosa chochote. Nitabarikiwa. Nguvu za Yesu zinashinda nguvu zote. Sionekane kwako, sionekane maisha yako yakiwa ya ajabu, mafanikiwe tofauti na vile ulivyokuwa. Zikawe ndani yako, zikawe ndani yako sasa. Nguvu za Yesu zikafanye kazi. Leba hapo. Lebe kama marabu. Sitakuwa na shida tena, mateso. Leba haya la Mosaya. Isikita la ngaro. Primo kondasa.
Katika jina la Yesu upate nafasi katika maisha yako, sio mtu wa kung'ang'ana. Katika jina la Yesu lenda mboko tena mauzaya, ufungulie milango katika maisha yako, milango leka mbeza. Waliofunga na kuvuli za uchawi, waliofunga na maiwizi yao, waliofunga, waliokuweka kwa chumba, waliokuweka kwa mapazia, waliokuweka kwa chumba, waliokuweka kwa tunduru, waliokuweka kwa chungu, utatoka. Kuna milango inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Baba unawafungulia milango. Yesu Kristo uko Bwana katende. Jesus watawale, tawaliwa na Yesu, tawaliwa na Yesu. Nuru ikutawale, giza iondoke. Nuru ikutawale, nuru ikutawale, nuru ikutawale, nuru ikutawale. Natuma nuru itawale maisha yako, natuma nuru itawale, natuma nuru itawale maisha yako. In the mighty name of Jesus, nuru itawale maisha yako, nuru itawale maisha yako, nuru itawale maisha yako. Kila roho ya giza na kuondoa, nuru itawale, nuru itawale maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Giza linaondoka la uchawi, giza ni maroho, giza ni maroho, giza ni maroho yanaondoka, giza ni maroho. Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale. Anapotawala anaondoa kila giza, anapotawala anaondoa machawi, anapotawala tawala kwa tawala. Yesu tawala. Unapotawala unaondoa mapepo, unapotawala unaondoa uchawi, unapotawala unaondoa majini, unapotawala unaondoa maganga, unapotawala tawala mwili wako, tawala roho yako, tawala Yesu. Baba tawala sasa, Baba tawala sasa, tawala Yesu, tawala Baba, tawala Yesu, tawala mwili wako, maisha yako, ndoa yako, watoto wako, hiyo giza, hiyo ndoto, na uchawi, na mapepo, na majini, ondoa, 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 ondoa. Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, anatoroka, Yesu anatoroka, na matane, anatoroka, Yesu anatawala, Yesu anatawala. Baba tawala, Yesu tawala, ondoa ibilisi, ondoa zile tumbo, tawala ndoa yako, tawala mwili wako, tawala watoto wako, tawala ile mapepo, yaondoke, utuliza, siondoke, ile maroho, yaondoke, tawala, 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 ukitoma, tawala, ukitoma, tawala, tawala, kila roho, umawe, machawi, majini, mapepo, tawala, Bwana walika in the name of Jesus. Utawaliwe leo, usivuke mwaka na giza, usivuke mwaka na mapepo. Before ifike saa 11 ukawe mweupe. Tawala, tawala, yeah.
Let the Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, light us. Holy Spirit, redeem us. Holy Spirit, redeem us. Holy Spirit, redeem us. Yes. Tawalas, Amilios, Tawalas, Utumetukas, waliobomas, mauaji, tawala walioboma, tawala pamoja, tawalas, watoto wamefungwa, kafara wamefungwa, wazee wamefungwa, tawala walioboma, tawala kiwazi, hizo na wishes, tawala kiwazi, hiyo chupas, unaodaiamos, simama hapa wamos, simama hapa simamos, unaodaiamos, rakapamos, windas, wikapamos, unaodaiamos, wanasema majina, wanatembea usiku, wanatesa watu, wanafunga watu, hiyo boma, hakuna maendeleo, hiyo boma, ndugu kosi tu, ndugu wagana, ndugu chukiana, wanakosana, ndugu na ndugu, hawelewani, unakosana, unachukiana, kwa sasa, rakapapasi, huyo maroho, utakuta na maka, kwa hiyo boma, utakuta na maka, inachoma, hiyo pango, kuna pango kwa hilo. Kulikuwa na mtu likatwa, lakini ndani yake kuna pango. Umejaa watu pale, wengine hata walikufa, wamechanganywa na walio hai. Maroho za mauti zinazunguka tu, mifupa ya watu iko pale, uchawi wa mifupa ya watu, na ndio maana ukirogwa na mifupa haufanikiwi. Umepigwa roho ya fusa, kila ufanyalo silo, inasema hiyo roho utapokana. Wazee wa zamani walikuwa wanaroga na mifupa ya watu, wanaenda makaburini, wanatoa mifupa ya watu, wanafunga ilizi kwa mifupa, wanafunga nywele zako kwa mifupa, wanafunga nyota yako kwa mifupa, wanafunga watoto wako kwa mifupa. Lakini sasa ninasambaratisha hiyo roho. Hiyo roho inachoma mfupa wenyewe, na uchoma mfupa wenyewe. Kama ulizikwa na watu walikufa, kama ulishika na watu walikufa, inachoma, inawangaisha watoto, inawangaisha vijana, inawangaisha wakaza wana, wanaolewa, watoto wanasoma kwa shida, inaangaika, inashika, inapepa, kuna watu wanaitwa usiku, wanaitika, wanafinikwa. Akitoka hapo amewekewa roho ya manuksi. Na kamata hilo pepo, kamata hilo pepo, hilo pepo, hilo pepo, hilo pepo, pepo la ukoo, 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 maisha,
Achilia maisha yake, achilia vitu vyake, achilia maisha yake, achilia moyo wake, achilia watoto wake, achilia baba yake, achilia watoto wake, achilia tumbo lake, achilia vitu vyake, achilia Yesu, achilia Yesu, achilia Yesu. Filipa leso. Nitenda maajabu. Nisikueleza. Usimuulize. Nakukamata, nakuua. Umeingia muda wake, umeingia muda wake, unaharibu muda wake, ni wewe, nakumaliza, namaliza, hiyo umeingia makao, atafanya huduma, makao, atafanya huduma, namaliza. Leo watu wanafunguliwa, anga ni nzuri, Yesu anatawala. Anafungua watu wake. Pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea vipawa, pokea kibali, pokea ya mwaka huu, kibali cha kupenya, cha kukubalika kwa maofisi, kwa biashara, kwa ndoa, kwa uchumba, kwa harusi, kwa maendeleo, kwa masomo, katika jina la Yesu. Baba, kamutendee maajabu, ushindwe na kueleza sababu ya kukutendea kwa ndoa yako. Mume wangu achishwe ulevi, roho ya usharati kwa mume wako, roho ya mipango ya kando. Baba, namaliza yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, unaisha wewe, unaisha nguvu. Nakuona ukiisha. Baba, unachoma. Ameisha huyo, ameisha. Asante Bwana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu, kwa kuwa ni Mungu wa baraka. Unatuponya, unatufungua, unafanya kazi yako ndani ya roho zetu na miili yetu, watoto wetu na nyumba zetu, na kwa anga zetu, na kwa kila jambo. Baba, ni asante kwa yote ambayo unayatenda katika usiku wa mkesha huu ambao sasa tumeona tarehe 1, tunaelekea saa 9 na tutafika saa 9. Bwana wangu, ninasema ni asante, maana tumeona neema kubwa, na watu wanasema ya kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Baba, tumeona mawingu ya baraka yaliyotanda mbele zetu. Tukitoka hapa Bwana, hakika neema ya Bwana ambayo imekuwa hapa nyingi tutaiona siku zote na mwaka wote huu, kwa kila shughuli, kwa kila mipango yote. Mungu utatangulia, na hakuna shetani atakayesimama mbele yetu. Watu wetu wote watabadilika, waliokuwa waovu, kuanzia watoto wetu, waume zetu, jamii zetu na ndugu zetu, pamoja na familia nzima. Bwana Mungu, umeingilia kati na chochote kilichokuwa kinaongea umekinyamazisha, bali ni Roho wa Mungu anaenda kutawala katika jina la Yesu.
Asante kwa kuwa wewe ni Bwana unayeweza yote. Kila mmoja wetu, Bwana wangu, ninaomba baraka zikapenye katika mwili wake, katika maisha yake. Ukaondoe pazia Baba, ukafungue mwangaza, watoto wako wakaanze kuona baraka na kuhesabu miujiza ambayo inaenda kutendeka katika maisha yake. Bwana, ikawa ni mwaka wa testimony hapa, na kwamba atakayesimama mahali hapa Bwana anasumulia yale ambayo Mungu amemtendea, anasumulia yale ambayo Mungu amebadilisha maisha yake. Sura zote zikang'ae, kuanzia wamama, wasichana na hata wazee, zikawe na tabasamu la furaha Bwana, kwa sababu hakuna huzuni wala mateso. Wale wasio na kazi watabarikiwa na kazi nzuri ambayo Bwana hataweza kukosa kanisani. Baba, yule ambaye anahitaji amani atapata amani kwa maisha yake, kwa ndoa yake na kwa watoto wake. Yule anahitaji kuolewa Bwana atapata mwanaume wake ambaye ni sahihi ama mke wake aliye sahihi. Kwa sababu Baba, hakuna yoyote anayekuomba wewe akapata kitu kibaya, bali anayekuomba utampatia vitu vizuri. Hivyo ulivyosema hata kwa maandiko yako. Ninaamini Bwana umewabariki na unaenda kutenda zaidi ya yale ambayo tumeomba, kwa sababu mengine wewe mwenyewe ndio unatuombea. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Bwana tumeomba na hata kuamini.